な。Thank you.
kumwona, kumwona. Mwangalia baba. Si nilikwambia mimi? Si nilikwambia mimi angalia. Au hapa unaona. Mwana si nilikwambia mimi nimeona. Wao wanisumbua mimi. Unaona nimekutokea mpaka wewe. Muona. Muona mimi si nilikwambia mimi. Yuko wapi sasa? Walikuwa kwa nyuma yako, wamesema nyuma yako wamesimama hapa. Mimi nisiwaone. Ina maana mimi sina macho. Unafanya mimi kipo. Wao wanaona mzee. Wako wapi sasa? Amzi acha. Wako wapi sasa? Angalia sasa. Anakimbia huyu mtoto mpuuzi kabisa. Sasa watu wako wapi? Eh? Wako wapi hapa? Wako wapi? Watu waje hapa mimi nisikushinde kuona kabisa. Macho yangu haya yashinde kuona mtu anakuja hapa. Si unaona mpuuzi kabisa mimi. Shika kabisa ana akili kabisa. Hana msaada kabisa. Wako wapi sasa? Eh? Wako wapi hapa? Eh? Wako wapi? Wako wapi? Hebu nionyeshe. Wako sema hapa. Walikuwa wamesema mambo wapi? Kimkuta. Kwa nini wasiniletee kwangu? maisha tu. Naomba unielewe. Shehe.
sio kwa faida yake peke yake. Kwa hiyo mimi ningeomba uniruhusu niweze kuondoka naye. Naomba unielewe. Msipige kelele. Wewe umekuja kuniharibia mume wangu. Sio hivyo. Na kwa hivi umekuja kuniharibia mume wangu. Hapana, sio hivyo. Hapa tunapita sisi kuishi. Bwana, sio hivyo. Unaona umekuja kuharibu mahusiano ya watu, si ndiye? Unafikiria vibaya, mimi siko hivyo. Nilichokifanya ni kwa ajili ya rafiki yangu ili tuweze kuwa na maisha mazuri. Kila ninachokuza uhusiano wa watu au kwa mjumbe umeenda kumtafuta mwanamke. Lakini hii nakwambia hivi, kama umekuja kuvuruga. Wewe, kama umeendelea kuvuruga, umekuja kuvuruga. Tutaonana. James. James. Thank you.
kisha nakuja nyumbani nakutana kufuli mlangoni. Kwa kujalia uko napenda kutafuta uwe na maisha mazuri, usinisahau mimi mchumba wako Milisi. Kwa kujalia uwe na maisha mazuri popote unapotembea, popote unapoenda, ujue nakupenda mchumba wangu. Karibu. Karibu. Ama jirani zako mama? Hayupo, ametoka na siku ya pili. Aya, asante. Ukija mimi nilifika. Aya, karibu. Nilimwambia sema
Yeye akasema ana kazi nyingi. Mimi nikaona nje nitangulia mwenyewe. Na uzani ya mzitu. Na mzitu. Tama pae, tama pae, tama pae. Kaa chini. Acha tamaa. Tazo lako una tamaa. Uyo jini ato jini mahaba. Ayo jini nani? Mahaba. Anamiliki tawala zote za bahari kubwa na ndogo. Na lengo lake sio baya, lengo lake ni kukusaidia. Ila wewe una tamaa ya kumgeuka rafiki yako. Rudi kwa rafiki yako mume msamaha. Hiyo ndio tiba. Hiyo ndio tiba na hiyo ndio kinga kwako. Ila atakusamehe. Rudi kwa rafiki yako. Sawa? Sawa. Mimi sio kukupa dawa. Wala sio mti, wala sio maji. Cha msingi, nenda kwa rafiki yako mume msamaha. Is it
Sasa mimi nikusamee kwa ridhi bwana. Ambapo ndio sasa wichi kwa mimi mpaka nikusamee. Kwa sababu mimi sijaona kosa ambalo umenitendea. Mpaka sasa mimi maisha yangu yako hatarini. Na wakunisaidia peke yako ni wewe, ni sababu hata tu kunisamee mimi. Sijaona kosa ambalo umenitendea. Kweli ndio kama mimi na wewe tulikuwa tunasema. Sada. Ndio mama. Kuna kiumbe alimsokea mimi. Na akadai anataka kusaidia mimi na wewe. Na niende katika mabango ya festival. Nikiwa mimi na wewe. Lakini matokeo yake mimi nilienda peke yangu kwa lengo la kupata pesa. Niweze kufunga maisha. Hilo ndio kosa langu ndio kukosea mama. Yaani kwamba tuliahidiwa au uliahidiwa kwamba mimi na wewe tutaweza kusaidiwa. Lakini vile vile ukaamua kwenda wewe, wewe kama wewe uweze kusaidiwa peke yako au? Kwa maana niko kwa ajili ya kuomba msamaha. Kwa sababu ninajua kosa langu nilifanya. Yaani unataka niambie kwamba baada ya kushindwa wewe, yaani Chedi mimi nikwambia kabisa ukweli kwamba wewe usaidii kuwa rafiki. Tena usaidii kuwa rafiki hata kidogo kwa sababu yaani unataka usaidiwe wewe pamoja na mimi, lakini ukaona si vyema nisaidiwe pamoja na mwenzangu, ukaamua kwenda wewe peke yako. Eh? Ili usaidiwe peke yako. Lakini inawezekana mema yangu yote unayasahau kwa sababu unataka kumhukumu rafiki yako. Unasahau mema yote wapi nimekutoa? Nini nimefanya kwa ajili yako? Wewe unachohitaji ni msamaha wangu wa dhati. Mimi nikusamehe kwa jambo kama hilo. Kwani? Hivi ni nani anayependa kuishi katika mtandikia? Yaani nani anaweza kuishi katika matatizo kama haya? Nani anayependa asiyependa maendeleo ya mtu? Eh? Mpaka sasa maisha yangu yako hatarini. Matatizo mengi yananikuta kwa ajili ya jambo kama hilo. Yule kiumbe ananitesa, yule kiumbe ananihangaisha mimi. Hata mganga ameshindwa kunisaidia, tiba pekee ni wewe kunisamehe rafiki yangu. Unapenda kuona mimi nikidhalilika? Unapenda kuniona mimi na mawazo kila siku? Naomba unisamehe rafiki yangu, ni jambo ambalo nimepitia wewe, naomba unisamehe. Ninachohitaji ni msamaha wako. Kumbuka mimi ni ndugu yako. Huwezi kunikataa kwa kosa dogo kama hili. Eti unahukumu kwa kosa kama hilo nilifanya. Kama nilikwambia kwamba wewe usitahili kuwa rafiki yangu. Ni kweli kabisa wewe usitahili kuwa rafiki yangu hata kidogo. Kweli ulipanga kabisa kunisaidia mimi, ndio maana ukanitoa kule nilipokuwa na kunileta hapa ili na mimi niweze kupata ajira na kupata kazi. Yaani na kuanza kupata kipato ambacho kinisaidie mimi. Si ndio? Lakini wewe tumetaka kusaidiwa kikubwa, umeshindwa kunisaidia mimi. Ilikuwa na sababu gani ya kunisaidia mimi na kumtoa kule kunileta mimi? Yaani Chedi, wewe ni mtu ambaye ustahili kabisa kabisa kuwa na rafiki wa aina yoyote, kwa sababu wewe inaonekana wewe ni yani wewe yani mimi tena unakuwa wazi kabisa unaniambia kwamba eti unataka kusaidia mimi na wewe, alafu tena wewe umekinguka na kwenda peke yako wewe. Sasa mimi nikusamehe nini? Sawa basi, kafaidike peke yako. Umeniona mimi kwamba msaada kwangu kubwa zahama, hakuna msaada tena. Kwangu ni matatizo na kilio kila siku. Mimi nimekuwa mtu wa kuangaika kama chizi, kama mwero. Hata nafurahi kwa rafiki yako kila siku nikiwa nina mawazo. Hata wewe unataka pekee mimi kuondoka na matatizo haya. Naomba usamehe, sababu peke yake ndio dawa. Chedi bwana, mimi naona kwamba wewe ni rafiki ambaye hustahili kuwa rafiki hata kidogo. Sababu wewe yani jambo jema kweli, jambo jema unashindwa kunishirikisha mimi rafiki yako, tena ndugu yako, sio rafiki. Unaamua kwenda kweli kujisaidia wewe peke yako? Ina maana uliniita mimi hapa mjini kuja kufanya nini? Ulikuwa una nia kweli ya kunisaidia mimi tena? Mimi kwa jambo kama hilo hapana, tena hapana kabisa. Mimi sitakukubali. Yaani wewe unaweza kuniokea chakula hata kwenye sumu, wewe unaweza kuniokea chakula sumu hata mimi nikafa, ustahili. Hata unapokuwa mjasiri.
Kuelewa kabisa cheni. Yaani sitaki kuelewa kabisa. Basi sasa mogari unaofanya rafiki yangu nisikilize nikwambie, yaani mambo ya kukaa kuongea. Sio kunifanyia hivi rafiki yangu. Sasa unamwaka ondoka rafiki yangu. Kuongea kuongea nini? Tuongee juu ya nini tena cheni? Mato lakini sikishakupa msamaha rafiki yangu. Na mimi nisikilize. Mato nisikilize. Yaani nini? Mato nisikilize. Mato lakini naomba unisamehe rafiki yangu. Mambo gani unaonifanyia? Unataka kunizalilisha? Naomba unisamehe rafiki yangu. Mani. Hicho sasa ndio badala lakini rafiki yangu unifanyia hivi. Kile ndani mimi na wewe tuongee ni juu ya nini tuzungumze mimi na wewe cheki tunapozalisha cheki yani mambo ya kukaa na kuongea ndani tuyamalize kwani lakini unanifanyia mimi utaki kunisikiliza nimeshakuomba msamaha nimekosa ile ni mistake tu imetokea naomba unisamehe rafiki yangu Chedi wewe kaa ukijua kabisa yani katika marafiki ambao wastahili kuwa rafiki wewe ni namba 1 yani sihitaji kuwa rafiki yako tena ufai Ye wewe ukiniwekea chakula kwenye ukiniwekea chakula sumu inakuwaje? Ni kifa hapa wewe ungekuomba nani msamaha? Mato. Nimekuomba msamaha na nasi kukuomba msamaha. Naomba unisamehe rafiki yangu. Nataka nikuombe msamaha mara ngapi? Ah ni mambo tukae tuzungumze ndani ya ishe. Sio kunifanyia hivyo na nifezeesha rafiki yangu. Kwa nini unifanyia hivi lakini? Kuomba. Please nakuomba. Nakuomba. Tena nakuomba kabisa achana na mimi. Chedi achana na mimi. Sitaki tena kukuona katika mboni ya macho yangu mimi wewe. Sitaki sikuhitaji tena uwe rafiki. Usitahili kuwa rafiki yangu. Ni rafiki wa namna gani katika maendeleo tunasusana? Eh? Please, naomba unisamehe rafiki yangu. Yaani majaribu tu yale. Ni mistake tu imetokea ndogo naomba unisamehe rafiki yangu. Leo unataka kuhukumu kwa sababu ndogo kama hii. Naomba unisamehe. Naomba uachane na mimi. Macho. Mato rafiki yangu. Kwa nini umeamua kuondoka? Umesahau kabisa kama mimi ni mwanadamu na ninakosea. Ina maana yale yote tuliyopanga yamekuwa bure. Umeamua kuniacha peke yangu rafiki yangu. Kwa nini umeamua kunifanyia hivyo? Kweli nimekosea. Lakini ulipaswa unisamehe. Ulipaswa utambue kwamba na mimi ni binadamu. Nakosea. Naumia sana rafiki yangu. Ila nakuombea. Uwe na maisha mazuri ukuendapo. Tambua mimi ni rafiki yako na nitabaki kuwa rafiki yako. Ya ni bukan kali ni pesan kamu. Dah.
Yani fanya kufanya. Na tuna jamaa tunafuata tena leo hii.
vitu kama hivi ni vitu vidogo sana. Nimekupa maisha mazuri, nimekupa nyumba nzuri, sehemu ya kulala kama hii nzuri, eh? Bado nahitaji tena unione ki leo mimi sio mwanadamu wa kawaida kama unavyofikiria. So katika hali ya ubinadamu tu, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa nini hauna hauna shukrani? Nimekupa nyumba nzuri, pesa nzuri, pesa nyingi nimekupatia, eh? Sehemu ya kulala nzuri kama hivi, unahitaji nini kutoka kwangu tena? Hauna shukrani kwa nini? Adha, jua kabisa mimi sifurahi. Eh? Basi, naomba basi unipatie nafasi nyingine. Unahitaji kuoa mwanadamu mwenzako. Unahitaji kuoa mwanadamu mwenzako. Kwa sababu mimi sikuridhisha sikufresh. Sio hivyo. Adha, hebu angalia kwanza. Adha, yani adha ninayoipata, eh? Naomba, please, naomba uniruhusu niweze kuoa. Sawa, lakini nitakuchagulia mwanamke wa kuoa. Sasa, kwa nini unichagulie mwanamke wa kuoa? Jua kabisa na mimi nina moyo. Naomba unipe tu nafasi niweze kumchagua mchumba ambaye naona mimi nastahili kuwa naye.
wanawake ni wengi sana na ni wazuri, ila hawawezi kufuata masharti ambayo nitahitaji mimi. Kwa hiyo lazima nichague mwanamke ambaye anajua kabisa anafaa na kutii masharti ambayo nitakayosema kwa mimi. Nina uhakika kabisa kwa mtu ambaye naenda kumchagua atanisikiliza na kutii chochote kile ambacho nitamwambia. Kwa hiyo naomba unipe nafasi niweze kwenda kumchagua ambaye namkubali mimi ndani ya moyo kweli. Hey, ina maana mimi unikubali? Sasa hebu angalia. Yaani napata hadha kama yaani hata sielewi nielezee vipi hadha. Naomba nakuomba unipe chance basi. Naomba sawa, nimekukubalia wewe tu tunakutana ndani ya usingizi. Lakini basi naomba basi nafasi nyingine tena ili na mimi niweze kuwa na binadamu mwenzangu kidogo pale tufanane kweli, ni mpetipeti ile vitu kama hivi. Sasa unavyotaka kunipangia mimi, kumbuka mimi ni mwanadamu vile vile, nitakuwa na kinyongo. Kwa nini unikwaza mimi? Unapenda kunikwaza? Nimekusikia. Kwa sababu ni leo umeniomba, basi nitakupa jibu lako. Naondoka. Nitakwambia uoe au usioe kabisa katika maisha yako yote. Kuna majibu haya mawili: kuoa huyo unayemtaka ama kutokuoa kabisa katika maisha yako yote. Kwa faida gani sasa tumepatia? Hapo.
inaniuma sana kushia mapenzi na mwanadamu. Hata kama ungekuwa ni wewe Mato, usingeweza kukubali kushia mapenzi na mwanaume mwingine. Lakini mimi nakupenda, ndio maana nafanya hivyo, na ndio maana natoa masharti Mato. Elewa hivyo, na naomba utii masharti yangu na ukamwambie mke wako ambaye utamuoa. Maana sikuwa tayari upate shida katika mwili wako.